Gachagua must go. Mabusa sasa. Lazima aende. Ati mtu anakuja kusema mbele ya media ati hajaona ubaya rigani Gachagua. Mwenye alisema UDA ni kampuni ni nani? Mwenye akiongea kila mara Mount Kenya ni nani? Ni yeye. Gachagua aende. Ameenda. Gachagua mwenyewe alisema vizuri. Amewekera ila mudi mtego kila mahali. State out. Ati mlimani. Akasema kwa hizi kwa serikali yake na William Samoei Ruto hakuna mwenye taingia. Raila taingia. Hata namuonea huruma. Amestuka, Raila ameingia akamtoa. Anamuonea huruma. William Samoei Ruto tandaza hii mlima yote. President. Tandaza mlima. President. Kila mtu akiongea watu wetu. Mimi ni mtu wa Mount Kenya. Usikuze Moringa. Lakini leo ati waache kuguza mlima. Nilisema na baba nitarudia. Mulisema tusiguse. Mlima tumegusa mlima. Tukatoboa na sasa tunatandaza. Sasa tunaleta matenga tenga. Na watu wa Mount Kenya wamesema vizuri. Ati wataki udeputy. Ruto usiwape. Pea mtu mwingine. Nakuta usiku wa manane. Masenata. Gachagua kama ataenda nyumbani hata nyinyi tunawangoa moja kwa moja. Sufuna, upende usipende utakuwa nani? Sufuna, utakuwa hapo upende usipende na utavote yes by force. Mwingine anasema hapa atitai opia wanayaku kwa serikali ati sisi wajaluo tuandikwe. Mwenye mesema hivyo, wewe ni kumbafu. Haya. Opie wandai, ni ya Wakenya, siyo wajaluo. Sisi kama vijana, tuchukue ID. 2027, Rigathi Gachagua, ameenda. Mwenye mbaki mkubwa, samaki kubwa kabisa. Ni William Samoei mbaki, pia naenda. Hapo. Hepia, already tumemalizana na Rigathi Gachagua. Walikuwa tuambia ati kufa makanga, kufa biria. Sisi ya biria atuyuko ready kukufa. Wacha makanga na driver akufe. Hey, awa.